Chesa ameuliza Yesu wa Tongaren majina yake kamili ni nani? Sasa hii majina, jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu. Hilo jina lingine, unajua hata mtume Paulo, kabla hajaitwa mtume Paulo, alikuwa anaitwa Sauli. Na wakati Mungu alimkomboa na akasema, na hata yeye alikuwa amefichwa tu, hakujua atakuwa mtumishi wa Mungu. Ama hakujua wakati Mungu alimkeuza tu hivi. Sijawahi kuona mahali walikusia tena kuandika Sauli. Akapaki Paulo na ikapaki hivyo. Sasa mimi ni Yesu, nayo ni kazi yake Baba Mungu. Majina ambayo umesajiliwa na nchi ya Kenya, maybe una kitambulisho. Kulingana na kazi jinsi nimepewa na Mungu, nikisema huenda ni taji, hata muona ulimi unataka kuanza kukumisi. Wacha tunyamazie tu. Kuna sababu. Labda historia yako. Asante, historia. Asante. Historia yangu, mimi nililelewa jinsi Yesu si mnyama. Maandiko yanathibitisha hivyo. Yesu ni mwanadamu. Na ni kazi yake Baba Mungu. Na imeandikwa pia kwa nyaraka. Kama kuna hivi vile vitabu ambavyo vinathibitisha na bikati, mnaweza mtasomea watangazaji pia. Wale ambao wanapinga ya kwamba Yesu atakuja kwa mwili wa kibinadamu, hao ni wapinga Kristo. Maana Yesu lazima akuje kwa mwili wa kibinadamu. Salamu sa Yesu. Sasa historia yangu ni hivi. Mimi nalilelewa nikiwa mwana mtoko. Nikaendelea na kulelewa, lakini nikafikisha miaka 10. Nilipofika miaka 10 nikawa katika chuo cha unabii. Maono ambayo huwezi kupumzika, vile Daniel alikuwa akilala akapata ndoto. Nikawa nikitoka kidoko tu nje, kila saa 3 nikichukua kamkeka kangu nikijilalaza kwa kivuli kama hapa, bingu inafunguka saa 3 mpaka saa 6 la mchana. Nilikuwa naona bingu ikifunguka, naona manabii wengi wa binguni wakishuka, wakicha wakinisalimu hivi, salamu zako mwana wa Baba Mungu. Nami nasema amina. Ukiwaona kwa mavazi unashangaa. Huyo akipita mwingine anaingia anasema salamu zako mwana wa Mungu. Nasema amina. Mimi ni Elikana. Mwingine anaingia nasema akisalimu nasema amina. Mimi ni Samueli. Mwingine hivyo Medusela. Mimi ni Noa. Hata nilishangaa siku moja niliona Lutu pia. Nikashangaa. Watumishi ni maajabu. Mungu akikusudia kukomboa mwanadamu, kumbe Mungu ni waajabu. Nilimuona Lutu pia akanipa salamu, nikashangaa. Naona leo ninashuhudia mjana. Jua limeangaza. Hiyo ndio historia yangu. Niliona manabii wengi, nikawaona kina Rejo, Silipa, Yakobo, nikawaona kina Mary Magdalene, Miriamu, Aruni, Musa. Nikawaona kina Stefano, Yakobo, Alufayo. Na ikawa maajabu. Nikawa naelezea manduku zangu na wazazi wa mwili. Maana nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu leo hii. Sasa wale wazazi walikuwa wanasema hivi. Usiwe ukitangazia watu. Aya, wewe ni mtoto wa ajabu. Hizi kawaita. Miaka 10 unaona. Sasa wakawa wanasema usinene mbele ya watu huko nje, watakumaliza. Nikawa na maajabu, nikaambia ndugu zangu nikiwaeleza haya yote. Paka mzaa akaanza kuniitanga hivi, wa mwili wa mwili sasa. Maana hii ni kazi ya mapenzi ya Mungu. Akawa akaanza kusemanga kwa lugha ya Kibukusi. Alikuwa ananiita hasali si hajile wa ilun. Na niko na miaka 10 na hiyo jina linamaanisha muomba. Yaani mwenye maono. Salamu sa Yesu. Amina. Mnaona hiyo jambo? Sasa katika hiyo hali nikawa naona maajabu. Na kuna ono lenye niliona nikiwa na miaka 10. Na nikaambia watu hivi, mambo yote itanitoka, lakini hili ono halitanitoka. Hilo ono la ajabu watumishi. Nilitembea katika uso wa dunia hivi. Na ndio kumbe ni mambo yenye natendeka sahi. Hii sasa ni dunia. Nikaanza kutembea.
Nikatembea. Wakati nilifika hapa nikawa mwisho wa dunia sasa. Nikiangalia mbele naona sky blue hii wingu. Hii sky. Wakati naona sky blue hii na naona nyota zimejaa. Nikiangalia juu ni nyota. Kuenda mpaka chini ni nyota. Kuruti hivi. Kuruti mpaka tena chini. Sasa mimi nimechungulia chini hivi. Ni nyota tu. Na sauti ikatoka binguni ikaniambia hivi. Mwanangu, chiajilie uenende mpaka kwa hiyo inji yenye nyota. So umeona angani ni nyota, chini ni nyota. Na nikasema, amina. Nikajikuta nimejiajilia. Nabii Sakari, niliteremuka kwa siku ngapi? 3. Niliposa nikatua kwa hiyo inji chini ya nyota. Sasa nilipotua, sikuona mti nabii Yakobo. Nikaona niko tu kwa nyota. Sasa wakati nilitua tu hivi, nikajikuta niko kwa kanzu nyeupe. Inaangaza kanzu yenyewe. Na nimeshika fimbo ya pakora. Nyota sikaanza kusonga nikisilea. Nikaanza kuzikusanya kwa mikono. Nikaanza kushanga. Na hii ni maono ya aina gani? Na filamu ikaisha. Sasa kumbe, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Yesu kurejea duniani. Leo hii nyinyi ndio hizo nyota. Na wale ambao walikuwa wakiicha wakinisalimu. Malaika Rubeni mwana wa Yakobo ako hapa. Simioni mwana wa Yakobo. Yuta mwana wa Yakobo. Kadi mwana wa Yakobo. Isakari mwana wa Yakobo. Sablon mwana wa Yakobo. Asheri mwana wa Yakobo. Naftali mwana wa Yakobo. Benjamin mwana wa Yakobo. Yusuf ako wapi? Tulikuwa na Yusuf hapa. Ehe. Mwana wa Yakobo tumekuwa naye mfungoni. Unaona? Kumbe ni hao. Ona sasa vile sasa nyota zinakusanywa. Mapenzi ya Mungu yenye yanatendeka binguni leo yanatendeka dunia? Duniani. Au umetaja hao ndio wanafunzi wa Yesu wa sawa Yakobo. Na kupitia kwa hawa ndio nambari ambayo Mungu anayehitaji duniani itakamilishwa. Kwake Ruben kutakuwa na nambari 1012 kulingana na Ufunuo 14 na Ufunuo 7. Ni 1012. Simioni pia ni 1012 ambao watakombolewa, ambao watatiwa chapa ya mwana kondoo katika paji za nyuso zao. Yuta mwana wa Yakobo huyu pia ni 1012. Gat 1012. Isakari 1012. Sablon 12,000. Asheri 12,000. Naftali 12,000. Yusufu na Benjamin 12,000. Ukiongezea Ephraim mwana wa Yusufu ambao ukisoma Mwanzo 48 Yakobo alisema mwanangu niletee hawa na pia nitawapa urithi sawa na, nitawapa urithi sawa na nyinyi. Urithi ambao nitawapa watoto hawa utakuwa sawa na nyinyi wanangu. Na hao pia wakajitwalia hiyo sehemu. Ephraim pia mwana wa Yusufu atakuwa na 12,000. Manase pia atakuwa na 12,000. Yohana akafunuliwa katika kisima cha Patmo akawaona tu 144,000 ambao watakombolewa. Lakini kulingana na ujio wake Yesu na sheria na kisima ambacho sasa ni cha binguni cha maono chenye wazee wenye enzi na pakora ni wasawa Yusufu pia wana nambari 1012 na hata kuwa. Sasa watakuwa 1168 katika ulimwengu mzima. Ona dunia yote. Hao ndio watakombolewa duniani. Bali wanafunzi wako tumeona ni 11 peke yake, mwingine wa kule. Tumekuwa naye. Ametoka. Ameenda kwa chukoni. Ameenda kwa chukoni? Yusuf tumekuwa naye mfungoni. Ona Lawi. Lawi pia yako. Lawi. Na Dan. Lawi na Dan. Dani yako wapi? Oh, mke wako pia yako miongoni mwa hao disciples. Aya amepewa jina la malaika Benjamin. Maana ya Benjamin kumbe ni nini? Mwana aliyepatika. Ehe. Oh, nimesikia kuna wengine unawaita malaika. Kulingana na Yesu chinzi ilivyo, hayo majina yote yanatumika. Naweza kumuita mtumishi Ruben ama naweza kumuita nabii Ruben. Maana ni kasi ya Mungu. Pia naweza kumuita malaika. Maana yule malaika nyota, hizo nyota sasa ndio imeingia ndani mwa. Na hivyo ndivyo imeandikwa katika kitabu cha Waebrania
11:39. Waebrania 11:39. Waebrania 11:39 inasema hivi. Watu hawa wote walionekana kuwa mashujaa kwa sababu ya imani yao. Hata hivyo hawakupokea yale ambayo Mungu aliwaahidi. Wale manabii tangia mwanzo agano la kale, agano chipya, hawakupokea yale ambayo Mungu aliwaahidi. Na walionekana kuwa mashujaa. Maana Mungu alikuwa ameasimia mpango ulio bora saiti kwa ajili yetu. Yaani wao wangeufikia ukamilifu wakiwa pamoja nasi. Wakiwa pamoja nasi. Sasa wamerejea. Damu ya manabii imo duniani sasa. 12 wa Efraim na Manase. 12:12. Watakuwa 24. Ukiongeza 24 kwa 144 unapata 168,000. Sasa ndio hivyo. Hiyo ndicho kisa.